Welcome and welcome back to East Africa 10 News, where we get the latest news. Just 1 month to election, William Samoei Arap Ruto daughter amesurprise Ruto na gari moja hatari sana ya campaign. The car inaitwa wheelbarrow. Hiyo gari inasemekana ya kwamba na kuwa imetoka 70 million shillings. It is six wheeled. Iko na agurudumu sita, ninakaa kidabuka benki kingine kinoma sana. It is said, na kuna semekana ya kwamba na kuwa, vile David Maratha ameenda na kuelezea pale kwa Facebook account yake, that June Ruto ni ambassador pale nchi ya Poland. And June Ruto was made ambassador back when she was 16, just 16 years old. And she has managed to raise 70 million to buy her father, or to buy his father, a very special gift, campaign matching. Hii gari imetrend sana pale kwa internet, na hii ni gari ambayo inaonekana ya kwamba na inasemekana ya kwamba na kuwa this gari inaitwa wheelbarrow, Ruto atakuwa ana campaign nayo. Ni gari nyingine hatari sana, iko na gurudumu sita, and it's a special car called wheelbarrow. Vile inaonekana hata vile imeundwa, ilienda ikaundwa, si eti imenunua kama imeundwa. Ni gari ambayo ilienda ikatengenezeshwa, ikapelekwa, wakapeleka vile wanataka hiyo gari iwe, and then it was brought to Kenya. It's yellow in color. Machi nyingine hatari sana. Wow, what a gift from the daughter. What a gift Ruto amepata kutoka kwa daughter yake June Ruto for campaign. That means June Ruto wishes her dad the best. Thank you guys. Please make sure you subscribe to my YouTube channel. God bless you. God bless Kenya.